Mimi mama ndo alisababisha niende kanisani. Na alikuwa anaimba kwaya pale kanisani. Sasa siku ya kwanza ambayo nimeenda naye tu, ndio mchungaji akawa anahubiri yale yale makosa yangu. Kama yamkini huko ndani kuna kijana ameshakataliwa. Tena sio mara moja. Huko kwenu huli umeenda. Lakini siku hii ya leo ukimkabidhi Bwana maisha yako, ataenda kukufanya kuwa kiumbe kipya. Nikamwangalia mama nikasema, "Ha! Kumbe ndo analetaga maneno yangu kwa mchungaji." Kitu kibaya, unajua unakuwa unafikiria kwamba ni mama anamwambia au mchungaji ameoneshwa. Shida inakuja pale ambapo mama yako ameambiwa aanzishe wimbo. Pale ndo anaonekanaga yeye ndo alisema. Una wimbo wake anaanzisha kwa utasikia inachoma Injili. Chimaboko na Harmonize ndio ametoa show me. Unajiona? Tumeokoka kile kipindi kilikuwa ni kigumu. Kwa hiyo nimeacha yote burudani. Yaani hapo na uhakika kwamba Christmas siendi disco. Niliokoka mwezi wa 10 nakumbuka. Bwana nimeokoka nikasema kukaa single namo kanisani ili nisiwe na tamaa, nitafute dada yoyote. Nikaenda kumwambia nampenda dada mmoja alikuwa anaitwa Naomi. Kumbe Naomi ni kiongozi wa maombi. Jioni yake tu Naomi alipokuwa anaomba sikufuatilia jibu tena. Alisema, "Bwana, yamkini wengine ni wa